Watakaga kwa wanataka saizi sasa watu wanataka kura, si ndio? Haelewi kufuata kanuni sababisha watu watoke katika hali, lakini yeye anaanza kutumia wakati atakapofika huko mambo inaumana anaruti, nasema oye hapo bacha. Uongo uko na mwisho. Paka kanisani watu ni waongo. Wacha watu wanataka watanganywe. Watu wanapenda kutanganywa. Paka leaders wanaelewa watu wanapenda kutanganywa, paka wameingia hata ule leaders angeongea ukweli, paka apita atanganye ndio watu wampende. Hapa Kenya tunahitaji leaders wanaongea ukweli. Amen. Kenya na chana watu waongo. Watanganyifu. Usitanganye watu na pesa. Usitanganye watu na pesa. Ongea ukweli. Kama pasa ongea ukweli. Leaders yoyote ongea ukweli. Wachungaji wa kanisa ongea ukweli. Ukweli. Hata wewe washirika wakuchukie, but ongea ukweli. Taka kugusa hapa wana wa kweli. Sai uongo ni mwingi sana. Na Mungu sio muongo, na wewe ndani mwako uongo unacha. Huyo sio Mungu. Hilo ni fasi ambayo nimeumiza jamii. Nimeumiza hata Kenya, fasi la uongo. Mungu atutoe kwa ile fasi la uongo. Nani itoke? Acha kwa serikali ya Kenya itoke. Tutoe uongo ndani mwetu. Heri unichukie nikikwambia ukweli, lakini mwisho wake utafurahia. Mungu wa kwanza ni wewe na mimi. Kwa sababu hata mimi pia niko, kuna mtu ako niko chini yake. Fasi na uongo kanisani limeumiza. Kenya limeumiza Kenya. Tumehitaji watu walio na fasi na ukweli. Fasi na uaminifu. Hiyo ufisadi ni mbaya. Kuchitakia. Unafanya kitu unaangalia na mimi nitapata nini?